Nicole, unajua kupendeza? Asante. Hiyo ni nguo au mwili wako inakubali kila nguo? Bwana, unanifanya najisikia aibu. Wewe ndio unaniona, mimi sioni. Hivi nimesahau kukuuliza. Halima alikuwa anataka nini kwako? Una hakika unataka kujua? Kwani unataka kumtetea? No. Hakuna haja ya kumtetea. Unajua yeye ana haki zote za kufanya anachokitaka. Plus alikuwa tu anajaribu kuilinda ndoa yake. Hata hivyo, lakini si kwamba kukusimanga hivi na kukutolea maneno machafu. Relax Bob, sijalalamika. Najua wewe ni mwanamke mzuri na unajielewa. Na najua hutolalamika. Na ndio maana hiyo swala lazima niingilie kati. Wasije wakakuzidi kukandamiza. Mm-hmm. Bob. Hayo ni mapenzi ama unanijali tu?